Kwa heshima na utukufu wa Mtakatifu Monica, na wapokea nyinyi katika shirika la akina mama wa Katoliki, sasa pia majina yenu yaandikwe katika kitabu cha shirika. Abariki nyinyi Muumba wa mbingu na dunia, aliyependa kuwachagueni muwe katika jumuiya ya akina mama wa Katoliki. Tumuombee Mtakatifu Monica awasimamie, awatetee na mwishoni mpate taji la utukufu wa daima kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ee Mungu waokoe watumishi wako wakutumia. Ee Bwana wapeleke msaada wako kutoka mahali patakatifu. Ee Bwana sikiliza sala yangu na kilio changu kikufikie. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, sikiliza sala zetu, upende kuwabariki hawa watumishi wako. Tumewapokea katika shirika la kina mama wa Katoliki. Katika ulinzi wake mama Monica mtakatifu, tunawaweka mikononi mwa Mungu Mwenyezi na mwenye rehema na neema. Baba Mwenyezi, mwanawe wa pekee na Roho Mtakatifu, yeye ayaunde maisha yenu. Mtakatifu Monica awaombee katika nuru ya imani ipate kuyafikia mema tulioahidiwa mbinguni kwa Mungu milele na milele. Amina. C.W.A. Strong in faith. Strong in faith. C.W.A. and C.M.A. Sasa wewe ni mama mkatoliki halisi. Mimi ni mama. Mimi ni mama. Mama mkatoliki. Mimi ni mama. Mimi ni mama. Mama mkatoliki. Najivunia, najivunia, mikono juu, mikono juu, najivunia, najivunia, mama mkatoliki, mimi ni mama, mimi ni mama, mama mkatoliki. Shangwe, sigalagala, imuya, iliya, imiela. Yeah. With that, brother has declared you members, isn't it? You have been declared? You have been declared with all the rights of membership of CWA. CWA, strong in faith, strong in faith. CWA, and see, ana mulazimu kienda mukae, mwende kutangaza neno la Bwana. Nendeni mukatangaza neno la Bwana. Waimbie wakienda mukae chini, ili tuendelee na ibada yetu ya misa takatifu. Me are you the name, my name? Me are you the name, my name? Aya, shangwe na nderemo kwenu, si ndio? Tusimame. Lembeja Kristo. Oya. Lembeja Kristo.
Haya, wabiri piny. Wale wa kupiga picha tafadhali. Naomba tu tuongoje picha itakuwepo. Muda wa picha utakuwepo, tuendelee na ibada yetu ya misa takatifu. Ni wakati wa kumtolea Mungu zawadi zetu, wakati wa sadaka. Wale waliopewa majukumu, tafadhalini, tuendelee kwaya.